Marekani pamoja na Uingereza zimeshambulia ngome kuu za Wahouthi huko nchini Yemen. Marekani, Uingereza na nchi nyingine nane washirika wake ambao wamefanya mashambulizi ya pamoja ya anga dhidi ya maeneo kadha wa kadha yanayodhibitiwa na waasi wa Houthi huko nchini Yemen. Serikali za Australia, Bahrain, Canada, Denmark, Ujerumani, Uholanzi na New Zealand, Jamhuri ya Korea, Uingereza na Marekani zimeleza katika taarifa ya pamoja hii leo kuwa lengo lao ni kupunguza hali ya mvutano na kurejesha utulivu katika bahari ya Shamu. Lakini wakasisitiza kuwa hawatosita kuyalinda maisha ya watu na kukabiliana na vitisho ili kuhakikisha usafirishaji wa bahari katika moja ya njia muhimu zaidi ya majini duniani. Mataifa hayo yamesema hatua hiyo ni katika dhamira ya kurejesha hali ya utulivu kwenye bahari ya Shamu. Mashambulizi hayo ya angani ambayo yamehusisha ndege na meli za kivita, manuari na makombora yameilenga miji kadhaa ya Yemen inayodhibitiwa na waasi hao. Karibuni maeneo 60 ya Wahouthi yamelengwa ikiwa ni pamoja na kamandi kuu ya gara la silaha, lama bohari la mifumo ya ulinzi wa anga na vifaa mbalimbali ya Wahouthi. Waasi Wahouthi wamesema katika taarifa kuwa mashambulizi hayo ya uchokozi yamesababisha vifo vya wapiganaji wao watano huku wengine 6 wakijeruhiwa. Msemaji wa tawi la kijeshi la waasi wa Houthi, Yahya Sari, ameapa kulipiza kisasi kikubwa kwa taifa hilo la Marekani. Hatua ya mataifa hayo kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni ya waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran ambao yamefanyika dhidi ya meli za kibiashara zinazopita katika bahari ya Sham. Katika taarifa yake, rais wa Marekani Joe Biden ameyataja mashambulizi hayo kuwa ni jibu la moja kwa moja kwa mashambulizi yasiyokuwa ya kawaida ya Wahouthi na ya kwamba hawatosita kuchukua hatua zaidi endapo itahitajika. Lakini waziri wa ulinzi wa Uingereza James Harper amesema mashambulizi hayo yamefanyika katika hatua ya kujilinda na kwamba serikali mjini London inafahamu umuhimu wa kuzuia mzozo kusambaa katika eneo hilo na kusisitiza kuwa kwa sasa hawana mpango wa kuendeleza operation katika maeneo hayo. Urusi, ambayo nayo ni mshirika mkuu wa Iran, amelaani mashambulizi hayo ya Marekani na Uingereza dhidi ya waasi wa Houthi nchini Yemen na kusema yanalenga kusababisha uharibifu na kuchochea kutanuka kwa mzozo huko Mashariki ya Kati baada ya vita vya Israeli dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza.